shida ya kazi. Eh bana mzee hakuna hasa tu. Wewe unaona vile kumekauka sijui mambo na nini. Unajua watu wanaanza chini. Watu waanza chini. Hata kama unaanza chini sio unajua lazima uwe na starting point pia. Lazima uwe na a stepping stone. Sio kwani unajua. Ngoja kwanza utaanzia. As in tuseme kama mimi nataka kuanza biashara lazima nikuwe na loan. So unajua hiyo process ya kupata loan ndio shida. Wachana loan. Wachana loan. Mimi sasa hivi niko na idea hapa nataka kuanzisha classes ya kung fu. Sijui kama hapa hii area kuna class ya kung fu mahali ushisikia. Sasa wewe umeiva vita wewe. Jamaa ndio ni grande wachana. Vita? Wewe unaweza kupiga mtu. Vita sio mwili. Hapo muonyeshe mbili tatu tu hapo. Ngoja. Unaweza kupigana. Ngoja nikwambie. I will tell you how to do it. Vita sio mwili. Pia vita si mdomo. Tactics. Okay, kuna. Hebu niambie tactics moja za. Kuna tactic inaitwa Taijin. Hiyo nimesomea Taijin, Kung Fu, Martial Arts, Boxing, Capoeira. Yaani nimeiva, yaani vita. Na umesomea wapi? Yaani mimi naweza kaandika mzee akuni, akonjoe. So wewe unaandika wangapi? Na kusoma. Wewe unaweza kaandika mzee. Aya, mimi hata nishaua mtu kwa ring. Nimepiga jamaa knockout akakufa hivyo. Hivyo tu akakufa. Na niko na sasa na niko na certificate. Si niko na certificate. Shida si kuua mtu. Shida ni inalingana ni nani. Okay, ushiona hii. Jaribu tu jamaa sasa. Ngoja, kwanza nawaambia duka akatika moja. Eh? Aka utukutumia unaweza piga kila mtu. Si jaribu kachini na huyu jamaa. Wewe uko shona kwa kachini. Yeah. Unataka niumize rafiki yangu. You sure want to do this? Ah, si ndio. Uko sure? Hebu. Lakini nakuvuta tu pole pole. Sawa. Narusha tu pole. Nikurusha sana. Nitakuvuta mpaka pao. Jana jamani. Ah, wewe aise ni gonga. Lakini sijamguza. Yenyewe ni. Sijamguza. Bro. Jamguza mimi. Hii ni kinua trek hapa. Na mashorati na raruka mpaka hapa. Tunapigana tu kwa hivi. Ani mtu ajaribu. Baba, kuna kanjama fulani kananichokoza huko. Ah. Hiyo si kazi hiyo. Na nimewaambia tu hapa sasa hii. Lakini mimi niko na certificate. Huyo anaua. Huyo anaua nishikie hapa. Muhurumie tu. Atimwe hapana. Nikifika pale sitaki nikuwa mtu eti mkuu witness. Nakuja tu na huyo mrembo akiwa hivi fanye niko. Sisi wote kwa hivi. Acha mtaona. Akata. Basi ni aje? Basi atakaje? Huyu demu amekufanyia nini? Huyu demu namjua. Anakuwa na uchokozi amekufanyia nini? Demu wako ama? Alikuwa demu wangu. Lakini mimi nilikuwa namwambia akiona mtu anampenda asimkatae. Kwa hivyo mimi sijui amekufanyia nini. Nimemwomba namba yake. Namba ya simu? Mpea namba ya simu. Namba? Si wewe ulikuwa unataka nitakupiga. Unapigana aje na mwanaume wewe unaona huyu. Hapa unaona ninaweza sana. Mimi nataka nikufe mapema. Unaulizanga nitakufa lini sina? Mimi simpei namba. Uko na simu? Andika. Mpea. Ukikosana na mmoja nitakuonyesha. Andika bro, andika. Ndika namba yake ya simu. Tusome. Andika maandikia hapo. Acha nione kama utaandika vibaya. Hala hapo. Kwa sababu hii kwa hii credit kama una credit enda uchukue ya 20 bob umcall. Akikosa kupick utakutania hapa. Nitamleta mpaka hapa. Mimi sipendi watu wanasumbuaga wanaume, unasikia? Unaniangalia aje? Sipendi watu wanasumbuaga wanaume. Siko sawa brother. Wewe utampigia na credit. Hata ikiisha, hiyo namba yake ukipiga, mimi nikichukua nitakutumia credit nyingine. Mimi by the way, wewe. Mwitisha muombe msamaha. Kwani ulikuwa unakuja kufanya nini? Wewe. Sio kama kuja kwa
Naanza aje sasa, naanza aje umchapa. We, unajua wewe uko na ujinga. Wewe ndio hata unaweza niwekea sumu kwa chakula nikufe. Si ndio? Muombe msamaha, wewe muombe msamaha. Sio mwanaume sampiti. Ujue nitakuacha hapa na atakuua. Muombe msamaha twende. Na hiyo namba akipiga lazima utachukua. Sinaanza take over from there. In case akileta shida wewe utashughulika na yeye. Mimi nimemaliza, hata mimi sio demu wangu sasa. Si ni sawa? Hiyo story imeisha hivyo. Sifoni wangu sasa. Eh, sasa ni wako. Tu muombe msamaha twende ama nikuache na yeye. Unashindwa tu kusema sorry. Ukinijia namba next time nitakupea mambini. Hata afadhali ungeenda kwa soko uniletee kamba ninyonge. Wewe na wewe angalia anga kitu kingine. Kwa mimi hata sina shida. Huyu demu mimi nimeona acha nilete tu. Kama amekosea kuomba msamaha mimi siko na shida. Mpole. Huyu anakuaga hivyo. Mimi hata siko na ubaya. Mimi hata uangaliage vitu zenye unaniambia wewe. Mimi nitakuja kwa sana. Sorry brother, akipitisha hapo kimosha namba next time atakupea. Sawa. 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 Eh. Ni live kulalia, naita kulalia. Ah, master. Eh. Nakuona. Sasa si venye tumesema. Venye tumesema. Busu class. Eh, class. Hiyo fungua hiyo tunakupatia. Sawa, sawa, twende. Wewe ni mbaya wewe. Ataonana.